Hello good people, welcome and welcome back to my YouTube channel. Karibuni tena sana, assalamu alaikum. Kama we ni mgeni, karibu na karibu tena sana. Leo nataka kuonyesha jinsi ya kutengeneza fish curry. Okay, step ya kwanza, tunaanza kumarinate fish yetu na nimetumia fish fillet. Okay, nikarudi nikaeka paprika kijiko kimoja cha chai, turmeric kijiko kimoja cha chai na garlic powder kijiko nusu cha chai. Halafu utachanganya samaki yako pamoja na hiyo spices isikizane vizuri. Then utarudi uiweke kando kwa dakika 20. Ndiyo hiyo spices iweze kuingiana vizuri na samaki wetu ama iweze kunyonya vizuri. After 20 minutes utatoa, alafu utarudi uchome kwa mafuta, tutaichoma kwa mafuta kama ambavyo unaona. Kisha utarudi uichome iwe golden brown ama iwe crunchy. Samaki yetu nataka iwe golden brown ama iwe crunchy. Okay, kwa step 2 tunahitaji curry powder kijiko cha chai, jira powder kijiko cha chai, paprika kijiko cha chai, turmeric kijiko cha chai, fish masala kijiko cha chai, black pepper kijiko quarter cha chai, halafu vitunguu, nimetumia vitunguu viwili. Then kuna maziwa, maziwa mala. Halafu hoho nimetumia hoho moja, dania nimetumia kiasi, nyanya nimetumia nyanya nne. Nyanya yenyewe nimeblend. Kwa sufuria yetu, ile mafuta ambao nilitumia kuchomea nayo samaki ndio tutatumia. Then utarudi uweke kitungu. Halafu utarudi uweke kitungu saumu. Kisha utarudi uweke spices, nimeka jira, jira powder, fish masala, na ukumbuke nilisema ni kijiko cha chai, turmeric, iyo ni black pepper pia nimeka kidogo kabisa, na paprika, na curry powder. Utarudi uchanganye vizuri. Kitunguu na spices ziweze kusikizana vizuri. Then utarudi uweke nyanya yetu ambayo umeblend. Nyanya nimeblend. Halafu utarudi uweke chumvi. Chumvi ni kiasi chako. Utaweka chumvi ambayo wewe mwenyewe utaona ni nzuri. Halafu utarudi uweke samaki. Then utarudi ukoroge kwa makini. Kisha ufunike kama dakika 2 ama dakika 3. Kwa sababu samaki yetu already ishaiva. Sasa tunataka isikizane tu na hiyo sauce. Halafu utakoroga pia ukoroge kwa makini ndio samaki yetu isivurugike. Kisha utarudi uweke mala yako. Okay, kama uko na coconut milk unaweza eka ama kama uko na cooking cream pia unaweza tumia badala ya mala. Halafu utarudi pia ukoroge kwa makini. Samaki yetu ikisha chemuka, utarudi uweke tomato paste. Tomato paste pia huwa inafanya samaki iwe na ladha nzuri.
Halafu utarudi mwisho mwisho, sasa utarudi uweke hoho yako na dania. Okay, hautawacha iive, utaweka tu kama umetoa samaki yetu kwa jiko, kwa sababu mimi napenda ikiwa crunchy. But okay, ukitaka iive kiasi, unaweza wacha iive iive kama dakika moja ama dakika mbili. Samaki yetu iko ready, mashallah, mashallah, inapendeza. Unaweza kula nayo na ugali, wali, chapati na pia mukimo. Shukran tena zaidi kwa kutazama video yangu. Shukran na shukran tena zaidi. Kama umeipenda usikose kulike, share na pia kucomment. Na kwa wale ambao haja subscribe, please do so. Na usisahau kufinya hako kakengele ka notification. Ndio in case nikiweka video yangu usipitwe na video yoyote ile. Shukran na shukran tena zaidi. Shukran.